The last months have been terrible for many Tanzanians who saw the prices of sample food rocketing to unprecedented records. All this was due to the absence of rain, but now there is hope and joy everywhere as it has started raining. Voices of Africa mobile reporter Deo Simba visited the Kisutu market in Dar es Salaam to hear this good news and its implications from the horse's mouth. Hali ya chakula kusema kweli ni nzuri kidogo kwa sababu tatizo kubwa ni mvua. Lakini hali ya mvua sasa hivi imeanza kunyesha na nafaka nadhani itakuwa bei zitakuwa zimepungua kidogo. Kiujumla hali ya chakula sasa hivi inakuwa ni ngumu, kuna upungufu. Hasa upatikanaji wa mchele na mahindi, maharage, upatikanaji kumekuwa ni ngumu kidogo na bei zimekuwa za juu. Hali itakuwa nzuri kuanzia mwezi wa 5 na kuendelea.